the sanctuary, kuturudisha katika hekalu that we may again have fellowship. ili tuweze kuwa na ushirika tena. Don't you remember, tell your neighbor, it's good to see you. Geukia jirani, mwambie ni vema sana kukuona. Amen. Amen. We have really missed you, Tumewakosa sana and I'm so much excited to see so many faces today. na nina furaha kuona sura nyingi sana siku ya leo. It's a great blessing. Ni baraka kuu. Amen. Amen. It's a great blessing Ni baraka kuu sana that God has enabled us to be back to church. kwamba Mungu ametuwezesha kurudi kanisani. How many people are happy to be back? Na ni wangapi wana furaha kwamba wamerudi? Amen. Amen. All of us except none of us. Ni wote sisi tumefurahi, ila hakuna hata mmoja wetu hajafurahi. We have been in church since you left. Tumekuwa kanisani tangu wakati mlitoka. Actually, with us, we don't even feel the difference. Sisi hata tuoni tofauti. We have been behind the camera all the way through. Tumekuwa nyuma ya kamera kila wakati. We thank God that today we have opportunity to speak to you live. Na tunamshukuru Mungu kwamba leo tunayo fursa ya kuonana nanyi ama kunena nanyi uso kwa uso. In the presence of your absence, I'm still Amani. Wakati hamkuwepo, mimi bado ni Amani. I'm born again. Nimeokoka. Jesus is still the Lord over my life. Na Yesu bado ni Bwana juu ya maisha yangu. And every day is becoming a good day of service to God. Na kila siku inakuwa siku njema ya kumtumikia Mungu. It's about 15 minutes past 10. Ni dakika 15 imepita It's sasa. about 50 minutes past 10. Dakika 10 ifike saa 5. And the Lord has enabled us. Na Mungu ametuwezesha. You see the coach is in the house Naona coach yuko hapa and you are safe. na mko salama. Say amen. Sema amina. Tell your neighbor you are safe. Mwambie jirani uko salama. We have preached here in thick and thin. Tumehubiri hapa kwa manene na madogo. But with the coach at the door, Lakini coach akiwa pale mlangoni, we are safe. tuko salama. Turn to your neighbor and tell your neighbor, we are safe. Geukia jirani yako, mwambie tuko salama. Speak it louder than that. Say, we Mwambie are kwa safe. sauti kwamba tuko salama. Amen. Amen. It is good to have a powerful coach Ni vizuri sana kuwa na coach mwenye nguvu who ensures that all players are safe in the pitch. ambaye anahakikisha wachezaji wote wako salama uwanjani. Welcome back to church in Jesus' name. Karibuni tena kanisani katika jina la Let's Yesu. put our hands together beautifully to God. Makofi mazuri kwa Bwana. We welcome you back. Tunawakaribisha. This morning the Lord has already spoken to us. Siku ya leo Mungu tayari amenena nasi, And God bless all those who are here as early as 7. na Mungu awabariki wale waliwahi hata saa 1. The Lord is still blessing us. Mungu bado anatubariki. Amen. Amen. Now this morning I want to teach us God's word. Asubuhi ya leo ningependa kufunza neno la Mungu. I want us to learn. I know you've been hungry for long, Ningependa tujifunze sababu najua mna njaa kwa muda mrefu, and I want to teach you na nataka niwafunze pole pole the word of God. pole pole tu neno la Mungu. Don't be tensed. Usiwe na wasiwasi. Just relax Tulia tu, kuwa huru so that you may feed from the word of God. ili ukaweze kulishwa neno la Mungu. This morning Asubuhi ya leo I want to share with us what God puts in my heart, ningependa kushiriki nasi kile ambacho Mungu anatia moyoni mwangu. and I think this is very profitable for the heart of every believer. Na nadhani ni neno la faida kwa moyo wa kila muumini, Now, when you get to learn, you get to make progress. kwamba unapojifunza jambo unapata kuongezeka ama kusonga mbele, And when you learn, you know. na unapojifunza pia unajua. Today I want to share with us some secrets to longevity Leo nataka nishiriki nasi siri za maisha marefu in faith and in ministry. katika imani na huduma. Secrets to longevity Siri za maisha marefu in faith and in ministry. katika imani na huduma. Amen. Amen. There are secrets Kuna siri that can make you serve God for a long time. ambazo zinaweza zikakufanya umtumikie Mungu kwa muda mrefu. And for about now 3 months, Na kwa miezi kama 3 sasa,
God has been talking to us about keeping the faith. Mungu amekuwa akinena nasi kuhusu kutunza imani. Brothers and sisters, Ndugu zangu, dada zangu, as long as you are alive, kwa mradi uhai, your spiritual life also needs to be alive. maisha yako ya kiroho pia yapasa iwe hai. And before Christ comes, Na kabla ya Kristo kuja, you need to be alive spiritually. unahitaji kuwa hai kiroho. And not just alive spiritually, Na sio tu kuwa hai kiroho, you also need to be alive in the ministry. unahitaji kuwa hai katika huduma. And Paul says in 1 Timothy chapter 1 verse 12, Katika Timotheo wa kwanza, aya ya kwanza hadi he 12, says, I thank Christ Jesus our Lord, Paulo anasema namshukuru Yesu Kristo Bwana wetu, who has enabled me, ambaye ameniwezesha, that he counted me faithful. akanihesabu kuwa mwaminifu. Oh, so wow. And I thank Christ Jesus our Lord. Namshukuru Yesu Kristo Bwana wetu. It's good you have a good man of God. I had this in my head, Nilikuwa na hii kwa kichwa, word after word. vile imefuatana neno kwa Who neno, has enabled me, ambaye ameniwezesha, for that he counted me faithful, akanihesabu mwaminifu, putting me into the ministry. kwa kuniweka kwa huduma. So I am not in the ministry by myself. Kwa hivyo siko kwa huduma kwa mimi mwenyewe, God put me in the ministry. ni Mungu ndio aliniweka ama alinitia kwa huduma. You are not in the ministry because of something you did. Hauko kwenye huduma kwa sababu ya kitu ulifanya, You are in the ministry because God put you there. uko kwa huduma sababu ni Mungu alikuweka pale. Amen. Amen. So once you are already put in the ministry, Kwa hivyo mara tu umewekwa kwa huduma, you need to serve longest possible. yapasa utumike kwa muda mrefu iwezekanavyo, That if Christ tarries to come, ili Kristo akichelewa kuja and it is now you to go to him, na sasa ni wewe ndio uende kwake, you still go to him in the ministry. bado unaenda kwake ukiwa kwa huduma. Amen. Amen. You don't go to him when you are the leaf. Haumwendei kama mtu alikuwa likizo, You go to him when even the last thing you did was ministry. unaenda kwake kwa hata jambo la mwisho ulifanya kabla ya kwenda kwake ilikuwa ni huduma. So we need to serve God long. Kwa hivyo yapasa tumtumikie Mungu kwa muda mrefu. And we have been basing a lot of our messages on the book of 2 Timothy. Na ujumbe zetu zimekuwa sana zikitoka kwa Timotheo wa pili. And in 2 Timothy, Paul writes his last words. Na katika Timotheo wa pili Paulo anaandika maneno yake ya mwisho. Timothy is preaching as a young pastor in a place called Ephesus. Timotheo anahubiri kama mchungaji mdogo pahali panaitwa Efeso. And Paul writes to him the second letter after 4 years. Paulo anamwandikia barua hiyo ya pili baada ya miaka 4. Paul is in jail in Rome. Paulo ako gerezani kule Roma. A prophet Nabii had prophesied alikuwa ametoa utabiri and said the owner of this belt na akasema mwenye hili mshipi will be taken to Rome atapelekwa Roma and he will be killed in Rome. na atauliwa kule Roma. So when Paul ends up in Rome and in jail, Na kule Rumi anapofika gerezani, Paulo he's so sure he's not coming out ana hakika kwamba hatoki gerezani, because God has already talked through a prophet that he's going to die. sababu Mungu tayari alishaongea kupitia nabii kwamba atauawa. So he speaks in his last chapter of 2 Timothy, Kwa hivyo katika mlango wa mwisho wa kitabu cha Timotheo around verse 6, aya ya 6 hivi and he says, I have my time to be poured as an offering has come. anasema kwamba wakati wangu kumiminwa kama sadaka imefika. I have fought a good fight. Nimepigana vita vizuri, I have finished the race, nimemaliza mbio and I've kept the faith. na nimetunza imani. What awaits me is the crown that the Lord of glory will give me. Kinachoningojea ni chepeo ambacho Mungu atanipa, Mungu wa utukufu. For Paul to say, I have kept the faith, Ili Paulo aseme kwamba nimetunza imani, he says, I have been in the ministry up to the last time that I'm dying. anasema nimekuwa katika huduma hadi dakika ya mwisho. Since Paul got born again, Tangu Paulo aokoke, he never turned back. hakuwahi geuka nyuma, He never looked back. hakutazama nyuma. He pressed on
up to the red line of the finishing line. Alisonga mbele hadi kufikia mwisho kwenye laini ya kumalizia. God wants us to serve him longest possible. Mungu anataka tumtumikie kwa muda mrefu uwezekanavyo. For a very, very long time. Kwa muda mrefu zaidi. Amen. Amen. And even as you keep celebrating your happy birthdays, Kwamba hata mnapoendelea kusherehekea siku ya kuzaliwa kwenu, celebrate it with this mind that till Jesus comes or till I go, I'm here to stay. sherehekea na mawazo kwamba hadi Yesu aje ama mimi niende, basi niko hapa kukaa. I was born a few years ago. Nilizaliwa miaka michache tu iliyopita. And I thank God Na namshukuru Mungu that he caught up with me when I was young but old. kwamba alinikamata nikiwa mdogo lakini mzee. Every year, Kila mwaka as I write my resolutions, ninapofanya makadirio ama ninapoandika makadirio ya mwaka wangu mpya, there is one resolution I keep constant. kuna uamuzi moja ambao huwa haibadiliki. And I normally write it in capital. Huwa naiandika kwa herufi kubwa In this new year, kwamba katika mwaka huu mpya God is still at the center of it all. Mungu bado yuko katikati ya kila kitu. It is constant. Hiyo haibadiliki. That even in this year, Kwamba katika hata mwaka huu I want to keep my faith nataka nitunze imani and I want to serve God. na nataka nimtumikie Mungu. He is at the center of everything. Yeye ako katikati ya kila kitu. That mindset is a longevic mindset. Akili kama hiyo ni mawazo ya milele. It is a mindset that is supposed to take you mileage. Ni wazo ambalo yapasa kukupeleka kwa muda mrefu. And God does not call us for us to drift away. Na Mungu hatuiti tuteleze ama tuende kando. God calls us to work for him until the point of reward. Mungu anatuita tumtumikie hadi kiwango cha kupewa zawadi. That is why it's good to understand the secret to longevity in faith and in ministry. Kwa sababu ni muhimu kuelewa siri ya maisha marefu katika imani na huduma. There are so many, Ni mingi, but I just want to share with us a few lakini nataka nishiriki nasi chache tu that in the ministry that God has given you, kwamba katika huduma ambayo Mungu amekupatia you need to serve with a lot of focus, unahitaji kutumika ukiwa na mtazamo sana, with a lot of resilience and persistence, ukiwa na bidii na kusisitiza, because we are here to stay. kwa sababu tuko hapa kukaa. Nothing is going to separate us from the love of God. Hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu. Number one, Jambo la kwanza, secret to longevity in faith and in ministry. siri ya maisha marefu katika imani na huduma. Number one, Ya kwanza, know your identity in Christ. jua kitambulisho chako kwa Kristo. Majority of us here are adults. Wengi wetu hapa ni watu wazima. And in Kenya, Na hapa Kenya, if you turn 18 years, ukishafika miaka 18, you apply for an ID card. unaandikisha ili upate kipande. The ID card shows that you are a citizen of Kenya. Kipande hicho kinaonyesha kwamba wewe ni mkazi ama ni mtu wa Kenya. Si tuko na ma ID. We all have ID. And nowadays, by the way, Siku hizi in Kenya today, Kenya leo, and mostly road users of this route of Sirare, Rongo, Kisii. hasa wale ambao wanatumia barabara ya kutoka Sirare hadi Kisii. If you have ever tried to travel at around 5, 6, Ukisafiri saa 11, 12 hivi, you will get police officers in civilian utapata polisi walio na nguo, sare za nyumbani, around Uriri area sehemu ya Uriri or Awendo area. ama Awendo. What they check is the ID. Wanachoangalia kwa kila abiria ni kipande If ama you have, kitambulisho. this season of the pandemic, if you've ever tried traveling around 5, Na wakati huu ambao kumekuwa na hili janga, kama umesafiri saa 11 jioni apparently, hivi, me I travel nowadays a lot around that time. kwa saa 11 asubuhi, You find they check, where is your ID? unawetishwa kitambulisho. After a lot of being disturbed, I discovered why nowadays it's been done, Baada ya kusumbuliwa muda mrefu, nikatambua ni kwa nini wanafanya hivi, which I won't tell you today. na sitawaambia leo. But then the ID shows that you are a citizen of this country. Lakini kitambulisho chako kinaonyesha kwamba wewe ni mkaazi wa nchi hii.
And all of us, if you're here and you don't have an ID and you are 18, please go look for an ID. Na kama uko hapa hauna kitambulisho na umefikisha miaka, tafadhali nenda utafute. You are old enough, please ensure you have one. Umetosha kuwa na moja. In Christ, we are also supposed to have identity. Katika Kristo ni lazima nasi pia tuwe na vitambulisho. The Bible says in John 3:16, Yohana 3:16 maandiko yanasema, for God so loved the world kwa maana alivyopenda sana ulimwengu that he gave his only begotten son, akamtoa mwanawe wa pekee, that anyone who believes, ili yoyote atakayeamini, everyone is given a chance to apply for an ID. kwamba kila mmoja sasa anapewa fursa ya kupata kitambulisho In the office called faith, katika ofisi ya imani. anyone who believes Yeyote atakayeamini should now not perish asiangamie, but have eternal life. bali awe na uzima wa milele. John chapter 1 verse 11 Yohana 1:11 and 12. na 12. He came to that which was his own, Akaja kwa wake mwenyewe, but his own received him not. nao walio wake wakakataa But kumpokea. unto them who received him, Lakini kwa wale waliompokea he gave them power. aliwapa nguvu, He gave them a right. akawapa He haki, gave them the mandate. akawapa mamlaka, He gave them the authenticity akawapatia umuhimu to become sons of God. wa kuweza kuwa wana wa Mungu. Our identity as believers we only get in Christ. Kitambulisho chetu kama waumini tunaupata tu kwa Kristo. So that if you are here and you know God Kwamba ukiwa hapa na unamjua Mungu and you don't know God through Christ, na haujamjua kupitia Kristo, you have a fake ID card. basi kitambulisho chako sicho halali. Christ Kristo is the one who gives us identity in this kingdom. ndiye anatupatia kitambulisho katika hili falme. 1 John chapter 4 Yohana wa kwanza 4 verse number 4. aya 4. 1 John chapter 4 verse 4. Yohana wa kwanza 4:4. You will only serve God long Utamtumikia Mungu kwa muda mrefu if you have an identity with him. kama una kitambulisho naye. You cannot serve a boss you don't know Huwezi ukamtumikia mkuu ambaye humjui in the ministry. katika huduma. You can only serve God once you know him and you identify with him. Unaweza ukamtumikia Mungu utakapomjua na umtambue. The Bible says, Maandiko yanasema you are of God. nyinyi ni wa Mungu. I think this was written for me. Nadhani mimi ndio niliandikiwa hivi. It says, you are of God. Yaani anasema wewe ni wa Mungu. If you don't understand this, the devil will toss you up and down. Kama huelewi jambo hili, basi shetani atakuyumbisha huku na kule. And occasionally you will find yourself in wrong houses. Na mara nyingi utajipata katika vyumba visivyo sawa. Says, little children, you are of God. Anasema watoto wadogo, nyinyi ni wa Mungu. Amen. Amen. There was a time I was interacting with Zendaya. Kuna wakati nikawa napiga gumzo na Zendaya And Zendaya was amusing or amazing me. na alikuwa ananifurahisha. She was saying, Alikuwa anasema, Daddy is called Joshua Kangie. anasema kwamba dadi anaitwa Joshua Kangie. Mommy is called Caroline Kangie. Mami anaitwa Caroline Kangie. Gilbert is called Gilbert Kangie. Gilbert anaitwa Gilbert Kangie. And she named several Kangies. Na akataja Kangie kadhaa. And said, Na akasema, I even suspect even Jeff is called Jeff Kangie. nadhani hata Jeff anaitwa Jeff Kangie. And she said, Alafu anasema, these Kangies, everyone in our home is Kangie. kila mtu kwetu ni Kangie. I loved that. Nilifurahia jambo hilo. Because Kangie now gives the source of Kwa sababu identification. sasa Kangie inatambulisha watu hao. How many of you have walked in town and people tell you, ile moka Kangie? Ni wangapi mwaitembea mjini alafu mtu anakuambia unashiriki kwa Kangie? Hata wewe unasema mimi naomba kwa Kangie. You also say I fellowship at Kangie's place. Some of you here do not even know the name of this church. You only know Kangie. Wengine hata mjiji jina hii kanisa, mnasema tu kwa Kangie. Well, like this, if you are one of them. Pungia Bwana kama ni mmoja wao. Bwana asifiwe sana. Amen. There is the identity Kuna kitambulisho that we get from that place. ambacho tunapata kutoka pale. Now Paul comes and tells these people, you need to know. So Paulo anawaambia watu hao kwamba yapasa mjue You are of God. kwamba nyinyi ni watu wa Mungu. Amen. Amen.
Bwana sifiwe sana. Amen. You know, when I read that Bible, Mimi nikisoma I'm maandiko like, hayo, oh, I'm of God. nasema kumbe mimi ni wa Mungu. I belong to God. Mimi ni milki ya Mungu. I have an identity in God. Nina kitambulisho kwa Mungu. And it tells them, little children. Anawaambia wana wangu. I don't know because I've never experienced this, but those who have children, Sijui lakini wale wana watoto labda. sometimes you tell your children, do you know I'm your father? Kuna wakati tunaambia mtoto unajua mimi ni baba yako. But do you know I'm your mother? Je, unajua mimi ni mama yako? You remind them because they need to know who they come from. Unamkumbusha sababu anafaa kujua anatoka wapi. Let me explain. Acha The nieleze. word father Baba. comes from the Greek word Abba. Neno hilo linatoka kwa neno la Kiyunani Abba. And the word Abba Na Abba means source. inamaanisha chanzo. It means origin. Inamaanisha pa So kuanzia. fathers are sources. Kwa hivyo akina baba ni chanzo. Fathers are origins. Akina baba ni sehemu ya kuanzia. Amen. Amen. You get your origin from your father. Unapata kianzilishi kutoka kwa You baba. get your source from your father. Unapata chanzo chako kutoka kwa baba. Now he says, Anasema little children, watoto wadogo, God is your source. Mungu ndio chanzo chenu. God is your father. Mungu ndiye baba yenu. You are of God. Wewe ni wa Mungu. Then he continues. Anaendelea kusema, And he says, little children, you are of God. anasema watoto wadogo nyinyi ni wa Mungu. God is your father. Mungu ni baba yenu. You get your place in God. Unapata sehemu yako kwa Mungu. And he says, and you have overcome them. Na anasema mumewashinda. Kanisa, hebu sema amen. Sema amina. Hivi nataka yoga tuongeze kidogo, sema amen. Amen. You have overcome them. Mumewashinda. Can you say, I have overcome them? Sema nimewashinda. Say louder. I have overcome them. Nimewashinda. Why is it that I have overcome them? Mbona nimewashinda? Because Sababu greater is he that is in you kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu than he that is in the world. kuliko aliye ulimwenguni. I say a better amen. Sema amen bora zaidi. I am of God Mimi wa Mungu and I have overcome them na nimewashinda because he who is in me kwa sababu yeye aliye ndani is yako so great. ni mkuu sana. When you understand where you are, Unapoelewa ulipo, from which kingdom you are serving, kwamba unatumikia falme from gani, which place you draw authority, ni wapi unatoa mamlaka, you will have stamina to serve God for a long time. utakuwa na nguvu ya kumtumikia Mungu kwa muda mrefu. Because your father knows it all. Sababu baba yako ajua kila kitu. Your father has it all. Babako analo kila kitu. As Amani, I am of God. Kama Amani, mimi ni wa Mungu. I am of God. Mimi ni wa Mungu. And I have overcome the Na world. nimeshinda ulimwengu. Why? Kwa nini? He who lives in my life Anayeishi ndani yangu is so great, ni mkuu sana. is so big, Ni mkubwa. is so powerful. Ana nguvu. Amen. Amen. Now one thing the devil often leads us, Na jambo moja ambacho shetani hutuongoza, he confuses your identity yeye kukuchanganya kwa kitambulisho chako, so that you lose the focus of where you have come from. ili ukose mtazamo wa pale umetoka. When Jesus saved me, I knew it. It happened to me. Yesu aliponiokoa nilijua. He came in my life. Aliingia maishani mwangu. He has been so faithful to me. Amekuwa mwaminifu. You can't challenge me on anything on that. Huwezi kanitia chenga kwa lolote kwa hilo. The reason why you can't challenge me is because I know who my father is and from which authority I draw my power. Huwezi ukanitia chenga sababu najua ni kwa mamlaka gani natoa nguvu yangu. 7 sons of Sceva goes to cast out demons at some point. Wana 7 wa Sceva wanaenda kutoa mapepo kwa wakati fulani. And as they get to cast out demons, Wanapotoa mapepo, demons asks them, mapepo wanawauliza, Paul we know, Paulo twamjua, Jesus we know, Yesu but twamjua, who are you? lakini wewe ni nani? If the devil asks you that, Shetani akikuuliza hivyo, you need to tell him, I am of God. yapaswa umwambie mimi ni wa Mungu. Don't threaten me, I am of God. Usinitishe, mimi ni wa Mungu. You find someone comes and tells you, for example, you are poor. Unapata mtu anakuambia kwa mfano wewe ni maskini. Let us say, for example, you are Kwa poor. mfano tu wewe ni maskini. May I tell you, even in, for example, I am not poor. Mimi ukiniambia hivyo nitakwambia hata kwa mfano mimi sio maskini. Someone comes and says,
Let us assume umekufa. Mtu anakuambia ati hebu tujifanye tu kwamba umekufa. To assume tu. Let's just pretend. Even in assumption I am not dead. Mimi hata kwa kujifanya au kujidanganya sijakufa. I am of God. Mimi ni wa Mungu. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Because I know from which quarter I am serving. Kwa sababu najua natumika kutoka wapi. So secret number 1. Siri ya kwanza, to keep the faith, kutunza imani, is when you know who your father is. Ni wakati unajua baba yako ni nani. Amen. Amen. There's a time we had some youth summit here. Kuna wakati tukawa na mkutano wa vijana hapa. And Bishop was away. Askofu hakuwa. And so we were asking. Alafu tukawa tunauliza. Asking now, if those people come and begin asking, wale watu wakija na waanze kuuliza, how you are in charge? Kwa nini tuko kanisani? I will tell them. Nikasema mimi nitawaambia. Our pastor is called Bishop Kangie. Mchungaji wetu anaitwa Bishop Kangie. Ikimidwa wachokoda kwa the watch code. Haya unataka kuniambia, nenda mweleze yeye. The power through which I'm here now is from him. Mamlaka ambayo inafanya niwe hapa sasa ni kutoka kwake. Say amen. Sema amen. Kata kumakie curfew. Hata ukishikwa na ni wakati wa curfew, polisi uchungi. Polisi wamekusimamisha. Ana wacha ni Anwood Kangie. Mimi nasema tu mimi ni kijana wa Kangie. Weche modongo mani Kangie no iwatch go. Hayo mengine tafuta huyo Kangie umweleze. Why am I using his name? Kwa nini nitumie jina lake? It's my father. Yeye ni baba yangu. Seje moko kuna je chilu your father is kati yaka. Wakati mwingine mwambie shetani baba yako ni nani alafu natoka hapo. Because he cannot contend with God. Kwa sababu yeye hawezi kushindana na Mungu. Hallelujah. Hallelujah. The devil cannot contend with God. Shetani hawezi kushindana na Mungu. Kuna je chini inge maber na mababa wae. Mwambie tu unajua vizuri baba yangu ni nani. Kongo wange tonde no baba uno. Akichungulia aone baba yako. Awe. Anaachana na wewe. The Bible wewe. says, Maandiko yanasema, if you are in me, mkiwa ndani yangu, and I am in you, nami ndani yenu, and we are in God, na tuwe ndani ya Bwana. the devil cannot attack someone who is in God. Shetani hawezi kuvamia mtu aliye ndani ya Mungu. You will serve for many years. Utatumika kwa miaka mingi. Because you are hidden in a solid and unshakable rock. Sababu umefichwa chini ya mwamba ulio imara, usiotingizika. God is unshakable. Mungu hatingiziki. God does not die. Mungu hajakufa. He is omnipresent. Yeye yupo milele. He is omniscient. Yuko kila He mahali. is all powerful. Yeye ana nguvu. God is El Gibar. Mungu ni El Gibo. He is Nisi my banner. Yeye ni Nisinga. He is Jire my provider. Yeye ni Jire ambaye anitosheleza. He is Rapha my healer. Yeye ni Rafa He is aniponyaye. Shalom my peace. Yeye ni Shalom He amani is yangu. Adonai the sovereign God. Yeye ni Adonai Mungu He is mkuu. Elohim eternal creator. Yeye ni Elohim muumbaji wa milele. I know my father. Namjua baba yangu. If you know your father, you will serve God for a long time. Ukimjua baba yako utamtumikia Mungu kwa muda mrefu. Number 2, Jambo la pili, if you want to serve God long ukitaka kumtumikia Mungu kwa muda mrefu and keep the faith long, na utunze imani kwa muda mrefu, have a pure conscience. kuwa na dhamira safi. A pure conscience. Dhamira iliyo safi. I suspect in Luo it would call it paromaler katamaliu. Kwa Kijaluo labda itaita wazo nzuri ama wazo safi. Those who do not keep the faith with a pure conscience backslide. Wasiotunza wokovu kwa dhamira sawa huwa wanarudi nyuma. And today I want to tell you Na why. leo nataka niwaambie ni kwa nini. There are people who got born again out of very many diverse circumstances. Kuna watu waliokoka kutokana na sababu ama hali mbalimbali. Some got born again because of problems. Wengine waliokoka sababu ya shida. Some of us got born again because we saw people going for salvation and we went. Wengine sababu tuliona watu wakienda kuokoka alafu tukawafuata. God used several tricks to bring us to church. Mungu alitumia njia mbalimbali kutuleta kanisani. I remember some years back in Kodero Bara High School. Nakumbuka kule Kodero Bara miaka kadhaa iliyopita. I was a young boy and we had attended a Christian Union rally. Nilikuwa kijana mdogo, tumeenda mkutano wa Christian Union. And as the preacher was preaching, Mhubiri anapohubiri, students were so many from different schools. kulikuwa na wanafunzi wengi kutoka shule mbalimbali. There's this boy called Matunga. Kuna huyu kijana anaitwa Matunga. Matunga was playing
playing when the preacher is preaching. Yeye alikuwa anacheza wakati mhubiri anahubiri. Because watu ni wengi, so nobody notices. Palikuwa na watu wengi, hakuna mtu angemtambua. Making fun at the back of what the preacher said and people laugh. Sasa anachekesha watu kule nyuma kile mhubiri amesema, alafu watu kule nyuma wanacheka. A man of God by the name Apollos. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Apollos. Bishop knows him. Askofu anamjua. He is huge. Ana mwili He's mkubwa. a big man. Ni mtu mkubwa. Just walked up to where Matunga was. Alitembea tu pale nyuma penye Matunga alikuwa. And he grabbed him like this. Akamkamata hivi kwa mabega. And told him, Na akamwambia, confess Christ or I box you. kiri Kristo sasa hivi ama nikuzabe mangumi. And you know he's huge. Na unajua ana mwili mkubwa. And he's holding the CHM school. Na akamshikilia vizuri na chakula ile ya Yana shule. mauta CHM school ina loga diro kamato orepi. Alikuwa amekula chakula ya shule lakini sikupro na He tells him, anamwambia, confess Christ or I box you. kiri Kristo sasa hivi ama nikupige He mangumi. said, I'm confessing Christ. Akasema na kiri Kristo. That is how I got born again. He's a pastor today. Hivyo ndivyo aliokoka na siku hizi ni mchungaji. Those are tricks that God used to bring us in the house. Hizo ni mbinu Mungu anatumia kutuleta kwa nyumba yake. But after coming in the house, Lakini baada ya kuja kwa nyumba ya Mungu, your conscience now needs to be pure. dhamira yako sasa lazima iwe safi So that you develop self-understanding. ili uweze kujielewa. Kama ujielewi utakuwa na shida. If you don't understand yourself, you'll have problems. The Bible says in 1 Timothy chapter 1 verse 5. Timotheo wa kwanza 1:5. I have several scriptures here. Nina maandiko kadhaa hapa. 1 Timothy chapter 1 verse 5. Timotheo wa kwanza aya ya kwanza. I request the technical team to be as quick like it should. It says, Anasema, now the end of the commandment is charity out of a pure heart inasema and of a good conscience and of faith unfeigned. Amen. Amen. Now the end of the commandment Mwisho wa amri is charity out of a pure heart. ni huruma kutoka kwa moyo safi. If you want to stay long, Ukitaka kuishi muda you mrefu, must have a pure heart. lazima uwe na moyo safi. Number 2, Jambo la pili, and of good conscience. na uwe na dhamira nzuri. Other people are taught in school conscience. It's okay. Wengine shuleni wanaita hivyo Depends conscience. who taught you English. Tegemea mwalimu wako. But it talks of a pure or a good Lakini conscience. anaongea kuhusu dhamira safi And of faith which is not fake. na imani ambayo sio gushi. Kiyudo gik ma fake okibilast e wuodh warruok. Ukipokea vitu gushi, hautadumu muda mrefu hapa katika safari ya wokovu. Bwana sifiwe sana. Amen. Because we are people, even speaking in tongues, they are faked. Kuna watu hata kunena kwa ndimi wameiga. I've seen men of God who come Kuna watumishi wa Mungu wanakuja, and tell you, repeat after me. anakwambia rudia baada yangu. Raba, shika, penseli, kalamu. Mwambia raba, shika penseli, kalamu. And you repeat, raba, shika, penseli, kalamu. Wewe pia unarudia raba, shika Just penseli, continue kalamu. now. Just Anakwambia continue. sasa endelea. Fake. Gushi. Some Wengine even fake the power of God. wanaiga ama wanafanya gushi nguvu ya Mungu. I preach with some man of God Amehubiri na mtumishi wa Mungu, who lays hands on someone na akikuwekelea mkono, and take this other foot anachukua mguu mwingine, and turn it that other way around. anakutega. So he pushes you in a design that you cannot escape. Kwa hivyo anakuangusha kwa njia ambayo lazima uanguke. Blessed be the name of Jina la Jesus. Bwana libarikiwe. Fake. Gushi. I want to tell you, please, never fake what can be real. Usiwahi fanya gushi kitu ambacho chaweza kufanyika kwa ukweli. Did you hear what I said? Umesikia nilichosema? Never fake what can be real. Usifanye gushi kitu ambacho chaweza kufanyika kwa ukweli. If the Holy Spirit is real, Kama Roho wa Mungu ni wa haki na never kweli, fake him, basi usimfanye gushi, because he can still be real in your life. sababu bado aweza kuwa wa kweli katika maisha yako. Fake things do not last. Vitu gushi havidumu. They don't last. Havidumu. Only real things stand the test of time. Ni vitu vya kweli ndio vinadumu. Don't be a photocopy believer. Usiwe fotokopi ya If muumini. you are a photocopy believer,
believer, your salvation won't last for long. Kama wewe ni muumini photocopy, basi wokovu You wako will suffer from spiritual epilepsy. utakuwa na kifafa cha kiroho. Pastor, mchungaji, mimi niliokoka tu vizuri, sijui nini inanifanyanga, hata sielewi, na stukia tu nimerudi ulimwenguni. There's something wrong with your conscience. Kuna kitu ambaye ina shida katika dhamira yako. Kuna watu walishtuliwa into salvation. There are people who are just threatened into salvation. After coming in now, your conscience needs to be sober. Na ukishaingia kwa wokovu sasa, dhamira yako yapasa iwe Paul again says in 1 Timothy chapter 1, the same chapter 1 verse 9. Katika hii Timotheo ambayo tumesoma aya ya 9. Verse 9 of this, aya 9 inasema, he's saying, anasema, knowing this, jua hivi, that the law is not made for a righteous man. kwamba sheria sio ya mtu mwenye haki. The law is not made for a righteous man. Sheria haijatengezwa kwa mwenye But haki, for the lawless and disobedient. lakini kwa wale ambao wametozwa nidhamu wasiotii. For the ungodly, maana wale wasiomtii Mungu, and for sinners. na wenye For the dhambi, unholy wasio and profane. takatifu na walio waovu, For murderers wauaji of fathers and murderers of mothers. kwa mababa na wauaji wa kina mama. People with wrong consciences kill their fathers and their mothers. Watu walio na dhamira mbaya huua baba zao na mama zao. Siku hizi tuko na watu wenye wanaanza kukaa chini na wa defend their spiritual fathers. Nowadays, there are people who can sit down and defend their spiritual fathers. Amekaa tu anakunywa soda. Ameketi drinking soda. Eti mnasema mimi ndio ninamjua. You're talking of so and so, I know him well. Na ni mtu mwenye ameokoka. And it's somebody who said, You kill the character of your fathers and your mothers. unaua utu wa baba yako na mama yako. Let me tell you, Acha nikwambie, it is possible that you can know the weakness of your father. yawezekana ujue, It is possible you can know the weakness of your mother. unaweza kujua udhaifu wa baba na mama yako. Because there is a close relationship between fatherhood and sonship or daughterhood. Maana kuna uhusiano wa karibu wa baba, mama na mtoto. But your conscience needs to be so pure Lakini dhamira yako yapasa iwe sawa, that even with the weakness you know, you don't kill them. kwamba hata kwa udhaifu wao ambao unajua usiwaue. Listen to this. Sikiza jambo hili. As a man of God, you can know my weakness. Kama mtumishi wa Mungu unaweza ukajua But when udhaifu your wangu, conscience is sober, lakini dhamira yako ikiwa sawa, you won't use that weakness to massacre the word of God. hautatumia udhaifu huo kuharibu neno la Mungu. Amen. Amen. You don't use that weakness Hautumii huo udhaifu to kill the body of Christ. kuua mwili wa Kristo. So that if I want to walk out of integrity, Kwamba nikitaka kutoka integrity, I don't walk away out of a wrong conscience. sitoki na dhamira mbaya. Huo ugonjwa ulionitoa hapa utanisumbua hata huko ninakoenda. Listen to what Paul now comes again and Hebu says. sikia kile Paulo And anasema. now 2 Timothy Sasa katika Timotheo wa pili, chapter 1 verse 3. aya ya kwanza, Timomeo patinyaka bed maler. kinachofanya dhamira yako lazima iwe sawa Eni kaparo okler okinyanti yunenya ni saye. kwamba isipokuwa sawa huwezi kumtumikia Mungu. I thank God Anasema namshukuru Mungu whom I do what church, ambaye kanisa namfanyaje, whom I serve ambaye namtumikia from my forefathers kutoka kwa babu zangu with what? na nini, A pure na conscience. dhamira safi. You cannot serve God if your conscience is not pure. Huwezi kumtumikia Mungu kama dhamira yako sio safi. Wacha men maber. Sema amen tu vizuri. Kono kidi watio nenya saye aminga pin. Ukitaka kumtumikia Mungu vizuri, Nyaka bed maler. lazima dhamira iwe sawa. I don't come to church for show offs. Siji kanisani kujionyesha. I don't come to church to tell people my net worth. Siji kuambia watu kanisani kwamba nina mali kiasi gani. My conscience with God is so pure. Dhamira yangu na Mungu ni safi. Do you know that people who come to church and they live with 10 mistakes they saw? Wajua kuna watu wakija kanisani anatoka na makosa 10 ambazo ameziona hiyo siku. And there are people also who come to church and they live with God
Na kuna watu wakija kanisani wanatoka na Mungu. Makiduogo nyisegi kama hili neno koni mago ni neno sadika karuoth noli macha. Ambaye ukirudi kumwambia anakuambia wewe hizo bovu uliona saa ngapi na mimi Mungu alinitendea. Uhuru ya unua kanisa kako yawe ni. Uhuru akifungua kanisa vile amefungua. Asema na waambia. Ni uhuru kanisa kiparo malere. Endeni kanisani na dhamira safi. Patie sainya. Bwana sifiwe. Kikibimar neno ngatoka. Usije kumuona mtu hapa. Bikiwa chunia. Kuja ukisema hivi. Nyasaye. Mungu. Kimia tuolo maribede jimu wachini. Ukinipa nafasi ya kukaa na neno lako. Kende miwe akawa dogo go. Neno lako pekee ndo nichukue nirudi nayo. I thank God. Nashukuru Mungu. Whom I serve. Ambaye namtumikia. From my forefathers. Kutoka kwa babu zangu. With a pure conscience. Na dhamira iliyo safi. Amani, I want to serve God with a pure conscience. Amani, nataka nimtumikie Mungu na dhamira safi. I am not serving any church. Situmiki kanisa yote. I'm not serving any pastor. Situmiki mchungaji There yote. is God who called me. Ni Mungu Who I'm going to give account before. Ambaye nitatoa hesabu and he can able to search my conscience. Anaweza kuchunguza dhamira yangu. Bishop Kangia may not know my conscience. Bishop Kangia anaweza kosa kujua But dhamira yangu. Jehovah knows my conscience. Lakini Jehova anajua dhamira yangu. So every day I'm aligning it before him. Kwa hivyo kila siku nainyorosha mbele yake. The coach is telling me to read Luo. Kocha ananiambia nisome katika tafsiri ya Kijaluo. That without ceasing I have remembrance of thee in my prayers night and day. Get it to me. Alemoni pile. Na kuombea kila siku. Odiochieng gotieno. Usiku na mchana. Kendo kalemo to agoyo erokamano ni Nyasaye. Tena ninapoomba na mshukuru Mungu. He is having his knees down. Amepiga magoti yake chini. And he prays. Na anaomba. Giving thanks to God. Akishukuru Mungu. And he says. Na anasema. Alemo. Naomba. Kagoyo ne Nyasaye erokamano. Nikimshukuru Mungu. Matiyone. Ambaye namtumikia. Kaparo na leo. Dhamira yangu ikiwa safi. Kata sadaka kel kaka paro ni leo. Hata sadaka leta dhamira ikiwa safi. Atiyone. Namtumikia. Kata timo mana kombe gie makelo. Hata kama ni viti nimebeba nikileta. Paro na leo. Dhamira yangu ni safi. Kwa wati ni wamonde kanisa. Tukiambiwa tuwai kanisani. Okamonde ni keto wati. Siji sababu imesema. Imatemo ni paro na leo. Ninachofanya ni kwamba dhamira yangu ni safi na jambo hilo. If you want to serve God for a long time, you must fix the conscience. Ukitaka kumtumikia Mungu muda mrefu lazima dhamira iwe sawa. Emomi yokakuro mak Paulo tuwe. Ili Paulo akishikwa amefungwa. Kwa watonia. Anasema hivi. Anikatu tuwe anikechinjili. Mimi hata munifunge sababu ya injili. Kenyorote matekiki. Na nyororo hizi ngumu. Injili motuwe anene okinyali tuwe. Injili ambayo mmenifungia haiwezi kufungwa. Paulo ler kedongeo ningato okinyali kawi injili mako kinjili kifuli. Mawazo ya Paulo ni safi sababu anajua mtu hawezi kufunga injili kwa kifuli. Mawazo yangu ni safi. Nisikira ni pachi ubed malaya. Mwambie jirani mawazo yako iwe safi. Machumatek ni pachi ubed malaya. Mwambie kwa nguvu mawazo yako iwe safi. I feel like talking in Luo. Nahisi kuongea kwa Kijaluo. Blessed be the name of Jina la Jesus. Bwana litukuzwe. When the mind and the conscience is sober, Wakati akili na dhamira iko you will sawa, have a reason of serving God every day. utakuwa na sababu ya kumtumikia Mungu kila siku. Makata bedo mane drums kae magoyo. Kwamba hata kama nimeketi kwenye hivi drum ndo napiga. Kagoye ni mondo ji winj koko. Sipigi ili watu wasikie kelele. Achaler ni ruoth kawuono kigwedho ji abe gwedha kokadho kuom gik magoyo gi. Mawazo yangu ni safi kwamba Mungu ninapopiga vitu hivi nami pia nibariki. Hallelujah. Hallelujah. I thank God whom I serve with a pure conscience. Namshukuru Mungu ambaye namtumikia kwa dhamira safi. Serve God with Tumikia a pure conscience. tumikia Mungu na dhamira safi. Keep the faith with a pure conscience. Tunza imani kwa dhamira safi. 1 Timothy chapter 3 verse 9. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 aya 9. A church with a pure conscience Kanisa iliyo na dhamira safi understands the secrets of God. inaelewa siri za Mungu. The Bible says, Maandiko yanasema but they will not get very far, hawatafika mbali, for their rash folly will become obvious to everybody, maana wepesi wao kwa maovu itakuwa dhahiri kwa kila mtu. as was that of those magicians mentioned, Jannes and Jambres. Kama vile ya Jambres na Jannes. Continue. Now you have closely observed.
Sasa mmeangalia kwa karibu and diligently followed my teaching. Na kwa uadilifu mkafuatilia mafunzo yangu. Conduct, purpose in life, sababu ya maisha, faith, imani, patience, utulivu, love, upendo, steadfastness, na utulivu, persecutions, kustakiwa, sufferings, na kusumbuka, such as occurred to me at Antioch, kama ilivyonitendekea kule Antioch, at Iconium and at Lystra. Kule Iconium na Lystra. Persecutions I endured, mateso niliyopitia, but out of them all, lakini kutokana na hayo yote, delivered me. Bwana alinikomboa. Kuna vingi katika safari hii ambapo shida moja pekee itafanya wacha wokovu. A very small thing, you quit the faith. Kitu kidogo tu unaacha imani. I pray that the Lord will help us to be so sober. Naomba Mungu atusaidie tuwe timamu. So sober. Tuwe timamu in service to God. Kwa kumtumikia Mungu. In keeping of our faith. Kwa kutunza imani yetu. Be so sober. Uwe timamu. So sober. Timamu. So sober. Uwe timamu. The Lord is out looking for sobriety. Bwana anatafuta watu walio timamu. Have a pure conscience. Kuwa na dhamira safi. Ensure you are sober enough. Hakikisha uko timamu. And when I talk about sobriety, ninapoongea kuhusu kuwa timamu, learn to relax. Jifunze kutulia. Tell your neighbor, learn to relax. Ambia jirani yako jifunze kutulia. Come on, tell your neighbor, learn to relax. Mwambie jifunze kutulia. I like Bishop so much. Napenda askofu sana. Bishop can have 10 stressing things. Yeye anaweza kuwa na vitu 10 ambavyo vinamsumbua akili. But if you give him a microphone to preach, lakini ukimpa kipaza sauti ya ubiri, he will not preach with feelings and emotions. Hata ubiri na hisia ya mambo yale. One day I was asking him, nikawa namuuliza, how do you get to do it? Unafanyaje? Then he told me, akaniambia, I will get a place, nitapata pahali, sit for some time, nikae kidogo, and listen from God. Na nisikie kutoka kwa Mungu. Don't be too busy to listen. Usiwe na shughuli mingi kwa kiasi huwezi kusikia kutoka kwa Mungu. Learn to make a pause and relax. Jifunze kutulia na kusikiza. I thank God for something that COVID-19 did. Nashukuru Mungu kwa kile ambacho COVID-19 ilifanya. Some of us, COVID-19 gave us a break to relax. Wengine wetu ilitupatia nafasi ya kupumzika. And to know how we have served and how we should serve and areas to adjust. Na kujua vile tumetumika, vile tupaswa kutumika na sehemu ambazo yapasa turekebishe. Kuna wakati tulikuwa tunahubiri, yani unachoka, unajisi tu mtu akumwagie maji baridi. Umechoka, kiuno kinakuuma, hata mawazo sasa inapotea. Na Mungu ananiambia, ama ninahitaji mwili wako huu ili uendelee kuhubiri. Relax. Tulia. Amen. Amen. Usikaze hiyo kitu sana. Tunaendelea lakini tunahakikisha kama bado tuko kwa hii kitu. Are we still in the faith? Tukisonga kidogo tunahakikisha je, bado tuko kwa imani? And you confirm, am I still in the faith? Ukipiga hatua unahakikisha je, bado niko kwa imani? You are too far to come back. Unaweza enda bila kuangalia, na ukifika kule unapata uko mbali sana, hata uwezi rudi nyuma. Too far to come back. Umeenda mbali ambapo uwezi hata rudi. Yaani hata ukionyesha uko mbali kiasi gani unashangaa. Jamani. Let me give you an example. Wacha nikupe mfano. I know some men of God who really served God with my father good time back when I was still a young boy. Najua watumishi wa Mungu walitumikia Mungu pamoja na baba yangu nikiwa kijana mdogo. Some point some mzungu came. Kuna wakati mzungu mmoja akaja. And they started grumbling and scrambling for this mzungu. Wakaanza kumng'ang'ania yule mzungu. Until one of the pastors succeeded to get this mzungu from the pastor who received her. Mmoja wapo wa hawa wachungaji akapokonya yule mzungu kutoka kwa yule mchungaji ambaye alimpokea. And one day these pastors came to the house of this man of God. Siku moja wachungaji wakaja kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu. When this pastor was not around. Wakati yule mchungaji hakuwa. But the wife of this pastor was around. Lakini mke wake alikuwepo kwa nyumba. So the wife was in the kitchen. Sasa mke wake alikuwa jikoni. And she hears this man of God talk. Anasikia watumishi wa Mungu wakiongea. And they say, wanasema, Bishop so and so ajui hii vitu. Askofu fulani doesn't know these things. Mzungu ni mtu wa kudanganya na kuchota pesa. A white man is somebody just cheat and collect money from. Kama hataki kumdanganya sisi tutamdanganya
if he doesn't want to lie to this white person, then we'll lie to her and take the money. One of those pastors succeeded in taking this mzungu. Alafu mmoja wapo wa wale walikuwa naongea akafaulu kumpokonya huyo mzungu. His wrong conscience bore him fruits. Dhamira yake ambayo ilikuwa mbaya ikazaa matunda. Years later, miaka baadaye, he called this pastor mwenye alipokonywa mzungu. Akapigia simu yule pastor ambaye he took the white person from. Akamwambia, man of God. Told him, man of God. Makakadhie mach taneno. Hivi ndivyo ninaingia kwa moto nikiona. He is confessing to this pastor. Sasa anakiri kwa yule mchungaji. Kadhie mach taneno. Anamwambia naenda motoni nikiona. Unfortunately, he died 2 years ago. Kwa bahati mbaya miaka 2 iliyopita alikufa. Ankara with konya kama simple kama konya ni pacha ni umebedo maler kati yuni. Basi Bwana, nikiwa hivi nilivyo, nisaidie mawazo yangu iwe safi nikikutumikia. Blessed be the name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. He is looking for, and you now need to relax. Yapasa utulie sasa. Sometimes relax. Saa zingine tulia. Take your time. Chukua wakati wako. Go back to your closet. Nenda kwa kabati. Tell God, Lord, I am still your boy. Nenda kwako ujifungie, mwambie Bwana, mimi bado ni yule kijana This is wako. how nowadays I pray. Hivi ndio mimi huomba I siku tell hizi. God, even if you make me an international preacher, Hata nifanye mhubiri wa kimataifa, I'm still your boy. mimi bado ni kijana wako. Even if you lift me up, Ukiniinua, I'm still your boy. mimi bado ni kijana Even wako. if you raise the dead with my hands, Ukiwainua watu I'm still kupitia mikono your yangu, boy. mimi bado ni kijana Even wako. if you make me rich, Hata ukinifanya tajiri, I am still your boy. mimi bado ni kijana Even if wako. people kneel down to greet me, Watu wakinipigia magoti I kunisalimia, am still your bado boy. mimi ni kijana wako. Even if I have millions in my bank Na account, milioni kwenye I banki, am that boy you saved. mimi bado ni yule kijana ulimuokoa. Bishop shared with us here. Askofu akatuambia hapa Ni samoro nyasaye nyalo gwedhi magweth lor wangi. kwamba Mungu anaweza kukubariki hadi baraka zifunge macho yako. Seche mi relax. Wakati umetulia, Eke nyalo kao handkerchief iwacho ni kata unok dutama neno nyasaye manowala. ndio unachukua kitambaa unajifuta, unasema nanyi pia hamwezi kunizuia kuona Mungu aliniokoa. Relax. Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mpendwa, sometimes just take time, visit a believer na fellowship. Wakati mwingine mtembelee tu muumini and you have a fellowship together. Relax. Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naenda tu tembeleka dada fulani mkae, alafu mkue tuna ka fellowship. Visit a sister and have a fellowship together. Hapo kwa neighborhood mahali unaishi, toka tu salimianga watu, share with them something you know about God's word. Relax. That place where you stay, just go visit your neighbors and share the word of God together with them. Wacha niwaambie, if you want to serve God for a long time, relax so that you can pay attention to your family. Ukitaka kumtumikia Mungu kwa muda mrefu, tulia ili uweze kusikiza jamii yako ama washughulikie. Listen to your children. Sikiza watoto wako. Listen to your wife. Sikiza mke wako. Listen to your husband. Sikiza mume wako. Don't be too born again to listen to people. Usiokoke kwa kiwango hauwezi kusikiza watu. Andalo manowara. Wakati niliokoka, mimi nilikuwa naenda mbinguni. I was not laughing with anyone. Nilikuwa sicheki na mtu Katibiro Mosa. kuja kunisalimia. Amen. Amen. Kaja polo. Mimi ni mtu wa mbingu. Ndio muna noga kaja polo kumosti. Si mnaona watu wa mbingu wasalimia watu. Ni makufu tu. Kaja polo. Mimi naenda mbinguni. Kata ngatu biro mosima. Hey man of God, we are so much excited to meet. Thank you. Mtu akija na furaha, amefurahi kukuona baada ya muda mrefu, ndio asante. Thank you. Asante. Man of God, you have blessed us. Mtumishi wa Mungu umetubariki. Bendu ng'eyo kaka na ninde kite na laberio kama nyonya saibwa na nyere gini. Ninyi mnajua vile nimtafuta Mungu siku 7 nimelala juu ya mawe, nataka nicheke kwa jambo hili. One day God told me, Amani, you are young. Smile, be happy. Siku moja Mungu akaniambia, Amani, wewe ni kijana, tabasamu, furahi. Be happy. Furahi. Amen. Amen. Kaini ngama okenyer kata injili. Kama wewe ni mtu ambaye ucheki hapa kwa injili, Gino bro jonyo kori. hiyo kitu itakuchosha. Kesa enya. Bwana asifiwe. Kendi bro chopo kamoro makore chechi ni jokudwari. Utafika pahali sasa unashuku watu hawakutaki. Toke ni jokudwari. Na si eti hawakutaki. Igaro Berlin Wall. Umetengeza ukuta mkubwa.
Nikagundua pati wakati ule ukimaliza kuhubiri salimia watu. Zamani nilikuwa namaliza kuhubiri nimeenda. Tangu naweza kusalimia watu. Saa ingine Mungu anaongea na watu wanibariki nikisha hubiri na nikienda watu wanibariki. Babadi kama na menda. Ndio Bwana mikono. Ndio nukatemeni. Ndio nakifanya hivi. Korotinde katiko yalo tamusuji. Siku hizi nikimaliza kuhubiri nasalimia watu. Katiko kabuno wangu ngosa au kabicho. Kama leo nikimaliza ya munisalimia sitaenda mapema. Tell your neighbor relax. Ambia jirani tulia. And I thank God for daddy. Nashukuru Mungu sababu ya daddy. Daddy manomia chako nyero kibedo mamoko. Tile ndo mune no karaka bedo majime. Yeye ndiye alifanya nikaanza kucheka na kufurahi. Na unaona siku hizi hata naongeza kilo. Hallelujah. Hallelujah. Relax. Tulia. Turn to your neighbor and tell your neighbor again, relax. Ukiwa jirani mwambie tulia. If you want to serve God for a long time, learn to relax. Kama unataka kumtumikia Mungu muda mrefu, jifunze kutulia. I just missed you. Wakati wengine pigia tu watu simu waambie jameni nimekukosa tu nikaona nikupigie. No, brethren, it is not wrong to say I miss someone. Wapendwa, sio vibaya kusema nimemkosa mtu. It is not wrong. Sio vibaya. To say that I miss someone. Kusema kwamba nimemkosa mtu. Mwako kumu katanyisa nisa nato ni you are smart. Wengine kati yao wanaambia tu leo unapendeza. You know you are smart. Uko smart leo. Uchalmanagi mtu ochodo. Nikana kwamba yani amezini. Injili moro no waru wachinka. Kuna injili nyingine hapa nyuma. Injili chanyalo neko. Ile injili inaweza uwa mtu. Macha nyalo neko. Ile inaweza uwa mtu. Paki yesa hinya. Bwana sifiwe. Fabadi kama na mina kendo. Pungie Bwana mikono. Can you speak it loudly? Relax. Hebu sema kwa nguvu, tulia. Amen. Amen. Do what? Fanya nini? Tulia. Mungu anaongea na watu kama wametulia. Anaongea na watu ambao wametulia. Unapotulia, hata nguo inakutosha vizuri. Ukitulia, ndio unakula hadi ushibe. Ukitulia, ndio maisha inaongezeka ndani yako. It is a very important secret. Ni siri muhimu sana. That if you want to be in the ministry for a long time, kwamba kama unataka kukaa kwa huduma kwa muda mrefu, tulia. Take your time. Chukua wakati wako. Blessed be the name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Have your time. Kuwa na wakati wako. Get composed. Tulia. There is no hurry. Hakuna haraka. Jesus still sits on the throne. Yesu bado ameketi kwenye kiti chake. Bado anatamalaki. Hallelujah. Hallelujah. Kendo kata kama imende penyo Yesu nyalo limiale maka in relax. Na hata hapo ambapo umekaa chini, Yesu anakutembelea tu kama umetulia. Wewe unajishu okinyake go kata katira tera kama ndo Nyasaye limi. Wacha nikwambie sio lazima upige somersault hapa ndio Mungu akutembelee. Give you one last example as I conclude. Wacha nikupatie mfano wa mwisho. Daddy told me a story. Daddy akanipigia hadithi. And there was a time he was preaching. Was that Bondo? Kwamba kuna wakati alikuwa anahubiri nadhani Bondo. Was it even in a funeral? Ama ilikuwa ni kwa mazishi. And as he was preaching, alipokuwa akihubiri, consistently preaching, anahubiri akisisitiza, there was some man who sat there. Kuna mtu alikaa pale. He just sat. Aliketi tu. Elikatoa chini wache meno kogo. Yeye hata watu wakaambiwa semeni amen, asemi. He's just silent. Ametulia tu. Kato watu ni fuabadi kama. Hata waambie pungeni mikono. Just silent. Yeye ametulia. Korokoni oya mtu kedoge ngani. Sijui paroka ni ngani kusuja Illuminati. Anasema anahubiri na anapigana na mtu anajua mtu kweli ni mwabudu shetani. Oya mtu chunye kedoge ngani. Anahubiri na moyo wake unapigana na huyo mtu. Mama mimi unanikata watu nijio wache meno kogo. Mbona mtu hata nikisema watu waseme amina hasemi. Oya mtu siku nyuchini. Anahubiri lakini kimoyo moyo anasema kemea mapepo. Usongani ndio watu wayagetoa. Kama mtu anataka kunirushia mkuki. Yaani injili gani tijo manya luchu igetoa. Unajua kwa injili kuna watu wanaweza kurushia mkuki. Paulo uwe. Paulo amewataja. Bedmotang na Alexander Jatheth Mulangano noti monamara. Anasema jitahadhari na Alexander mtengeza chuma. Jatheth Mula achich gani samaro na ulao Paulo getong maliet. Sijui jamaa labda alimfuata Paulo na chuma moto. Tijo mitang nege. Kuna watu na tahadhari nao. And na kano tieko yalo. Alipomaliza kuhubiri, Mulamdi akaomba na watu. The same person came back to him. Yule mtu akamjia. Told him. Akamwambia, Anemani uwe yokoda. Mimi
ndio umekuwa ukiongea nami wakati wote. And that person gave him a place to worship in Migori, right Bishop? Na huyo mtu akampatia pahali pa kuhubiri hapa Migori. He said yes. Sema ndio. Wekedu gigi relax. Usipigane na watu, tulia. Mimi siku hizi sigangani hata na watafsiri, hata wakiharibu waendelee tu kuharibu. Pungia Yesu mikono. Yale unataka kufanya, fanya tu. Zangu safi na kile nafanya, sitaki mtu atanipotezea network. Next Sunday yao kanisa chunguru. Turudi Jumapili ijayo kanisa imefunguliwa. Tuelekee komedi yetu. You can serve God well when you are relaxed. Unaweza tumikia Mungu vizuri ukiwa umetulia. Don't come in the presence of God with pressure. Usije mbele ya Mungu ukiwa na msukumo. Come in the presence of God with a lot of freedom of the heart. Katika uwepo wa Mungu ukiwa na uhuru tele moyoni. Amen. Amen. Usije na msukumo. Makasiriko. Hata kama chai kwa na sukari. Even if you took tea without sugar. Sababu sasa umekuja katika uwepo wa Mungu, wewe kaa hapo ubarikiwe. Now because you're in the presence of God, just stay there and be blessed. It's unfortunate kuna watu wengine hata wanakuja kanisa kama wako na makasiriko na watu. Hey, pole sana. Pole sana if you come to church and you are annoyed with people. Imagine you are 80 kilograms, you are carrying a person who is 130 kilograms. Look at those kilograms you are walking with. Una miaka 80 na umebeba moyoni mtu ambaye ana kilo 100. Hebu na hizo kilo zote unakuja nazo. Sasa kama mimi niko hivi na niko 70 kgs, nibebe mama Jeff sijui 100 ngapi. Hata wa praise and worship waseme inua mkono useme menainuki. Unakaa umemeza tarimbo. Hata wakati watu wanachezea Mungu, wewe umesimama still. Sababu gani? Umejibebesha mizigo mizito. Mungu anataka tukuje kama tuko relaxed. Because the Bible says in the presence of God there is fullness of joy. Anasema katika uwepo wa Mungu. Kanisa, in the presence of God there is fullness of joy. Katika uwepo wa Mungu kumejaa furaha. Paul comes and says, Paulo anasema rejoice. And again I say, rejoice. Furahi. Nikuja hapa ninune na Yesu bado wako ameketi enzini. Come and I'm gloomy and the Lord is in the throne. Biblia inasema ya kwamba tayari ametuita katika ukuhani ya Melkizedek. He has called us in the line of Melchizedek. Mfalme mwenye aliniokoa bado anatawala. The king who saved me still reigns. Yesu bado ni mshindi. Jesus is still a winner. Kanisa, Yesu bado ni mshindi. Jesus is still a winner, church. Na kila siku lazima tutangaze. Every day we must announce. Yesu bado ni mshindi. Jesus is a winner. Ningependa kututangazia. I'd like to announce. Hata wakati tunaporudi kanisani. Even as we come back to church. Tusirudi kanisani. Let's not come back. Kama watu walioshindwa. Like people who are defeated. Wacha turudi kama tunatangaza ushindi. Let's come back announcing victory. Turudi kama tunasema Yesu bado ni shujaa. Let's come back saying the Lord is still a winner. Mfalme wa amani. He's still the King of peace. Yesu bado anatawala. Jesus still reigns. Hakuna mfalme kama yeye. There's no king like him. Rejoice. Furahi. Don't allow the devil to take your job. Usiruhusu shetani. Rejoice because Jesus still reigns. Furahi sababu Yesu bado The anatawala. Bible says when God sends prophet Isaiah, Andiko nasema Mungu anapomtuma Isaya. tells them go and tell Jerusalem, Anamwambia nenda mwambie Yerusalemu. their king still reigns. Mfalme wao bado anatawala. I'm relaxed because I know he reigns. Nimetulia sababu najua bado anatawala. Church, he still reigns. Kanisa bado anatawala. In death, Jesus still reigns. Katika kifo Yesu anatawala. In sickness, Jesus still Katika reigns. magonjwa Yesu anatawala. In pain, Jesus still reigns. Katika uchungu Yesu In anatawala. afflictions, Jesus still Katika reigns. dhiki Yesu In anatawala. hopelessness, Jesus still Katika reigns. kukosa tumaini Yesu In anatawala. poverty, Jesus still reigns. Ufukara Yesu anatawala. I am happy because Jesus still Nina reigns. furaha sababu Yesu bado anatamalaki. In youth, Katika vijana there is this term we use. kuna neno tunatumia I am vibing. kwamba nina vibe. I have vibes. Ninazo vibes. I'm vibing. Nina vibe. I am psyched up. Nimewekwa. Niko na psych. Wewe ni mzee kijana. I'm psyched up. Niko na psych. Why? Kwa nini? The last time I checked,
Wakati niliangalia mara ya mwisho, Jesus was still on the throne. Yesu bado alikuwa kwenye enzi. I am happy. Bado nina furaha. I'm happy. Nina furaha. Church, you are blessed. Kanisa mmebarikiwa. You are blessed. Mmebarikiwa. I come to decree you are blessed. Kisha kutangaza kwamba mmebarikiwa. Church, you are blessed. Kanisa mmebarikiwa. If death could not hold Jesus captive, Kama kifo kingeweza kumshikilia we Yesu, don't also fear death. sisi pia tuogope kifo. Because we know, Sababu tunajua even if I die, hata nikifa, I will still resurrect with him the day of glory. bado nitafufuka naye siku ya utukufu. Bia shetani wewe usiniletee. Let the devil don't Usiniletee. Kanisa, turn to your neighbor, tell your neighbor, hey! jirani yako jameni. Shetani asiniletee. Shetani asiniletee. Come on, sema na attitude, weka hii mkono hapa kama gari ya manual. Weka hivi. Put your hand like this. Sema, Say, the devil, Shetani usiniletee. usiniletee. Speak it louder than that. Hebu sema kwa nguvu zaidi ya hiyo. As if you have energized it with some yogurt. Sikana kwamba umeipatia maziwa. Sema shetani, Shetani usiniletee. usiniletee. I am of God. Mimi